Tusalie na hayo ya biashara, ambapo wafanyabiashara jijini Nairobi wamelalamika kuhusu kuathirika kwa biashara zao kufuatia kutangazwa kwa virusi vya corona humu nchini. Runinga Citizen ilipiga darubini katikati mwa jiji na kubaini kuwa biashara nyingi zimepoteza zaidi ya nusu ya wateja wao. Dennis Otieno ana maelezo zaidi. Katika duka hili lililoko katika barabara ya Tombo ya jijini Nairobi, John Gitau anapangua bidhaa zake. Hata hivyo, kwa mfanyibiashara huyu, biashara si biashara, kwani idadi ya wateja wake imepungua. Baadaye ningeza kupata maybe kama 20 to 25 customers hivi na wasave, but for now wamekuwa chini sana, maybe at around 7-10 ikienda sana. Even in a day you find that even selling one suit is a problem. Mita chache kutoka hapa katika barabara ya Ronald Gala, Joseph Ngugi ameshindwa kuvutia wateja. Ya leo hakuna biashara, iko chini sana. Niligia saa mbili, kuna watu wananunua ni kupita pita. Toka saa mbili mpaka saa tano, saa sita, niko na 100. Na huku visa vya watu walioambukizwa virusi vya corona vikipanda hadi 7, hali ya biashara ndogo jijini inazidi kudidimia. Hatua ya serikali kupiga marufuku sherehe za umma imeathiri wauza vifaa vya elektroniki. We immediately felt the effect on Monday when customers started calling us that you know, we'll not be coming to buy or put our orders on hold. Most of our customers, you know, they buy cameras for event coverage, wedding coverage, or you know, so all those things are being cancelled. Sekta ya uchukuzi vile vile imeathirika pakubwa, huku idadi ya abiria ikiwa ndogo. Kazi ya unangojea mtu 2 hours, hakuna gari jai. Watu yani kazi, watu tu ni shopping, hakuna hata kupanda gari, watu ni shopping na kuingia kwa hizi magari za hizi Uber. On a normal day gari ujaga na tuseme at most 10 minutes, lakini size ina take like 30 minutes, 40 minutes ndo gari moja itoke. Sisi kila baada ya 2 hours, no 1 hour I mean, ulikuwa unabeba kama watu 4. Lakini kwa saizi hata unamaliza karibu masaa 5 bila kupata hata mtu mmoja. Wafanyibiashara sasa wanahofia kufunga biashara zao iwapo hali hii haitabadilika. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.